Tuko katika zoezi la EFD kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, hususan kwa Kariakoo. Tunaona sasa tunafanya ofisi ya Kariakoo pale. Changamoto tunazozipata Kariakoo ni kwamba unakuta watu wana saizi wanajitetea kwa kitu kimoja kinaitwa delivery note. Yaani kuna note kwa mtu anapewa kama mzigo unatoka store ndio unaenda dukani bado hujauza. Lakini mara nyingi unaweza ukakuta ukifuatilia deep unakuta sio kwamba delivery note ile pale kweli mzigo unatoka godown unaenda dukani kuuza. Unakuta mzigo ni kwamba unaenda usika mtu au kashau sio anaenda kwa transporter. Changamoto nyingine watu wanazi underestimate zile receipt. Unaweza kukuta mtu kanunua mzigo labda wa 3000 lakini ana receipt tu ya kutembelea atafuturia receipt labda ya 180 lakini 70. Hizo ni changamoto ambazo zipo ambazo sasa hizi tunapambana nazo. Ukiachana na wale ambao unakuta mtu hana receipt kabisa. Nao ni changamoto nyingine tunapitia. Shida sana sana ipo kwa wanaouza plus wanaosafirisha, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeanzishwa sasa hizi unakuta kuna yani transporter kama transporter mwenye gari la kuanzia kilikuu kwenda juu anatakiwa awe na mashine ya EFD kwamba kila anaposafirisha atoe ile receipt ya usafirishaji na anakuwa advised kwamba ile mashine atembee nayo kwenye gari. Sasa unakuta yeye hana mzigo anaotembelea nao hana. Kama jana tumekamata gari moja yenyewe ilikuwa inasoma kwamba ni for private use lakini anatumia kama commercial, yani kwamba anatumia kwa biashara lakini gari matumizi yake sio biashara. Nao ni kosa vile vile kisheria, na bili tu kama hivyo unakuta tuna sisi gari tunapeleka usini to further procedures. Mimi na kutoa ushauri ni kwamba Watanzania tujitahidi kutoa receipt stahiki ili tulipe kodi stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Zoezi la kusema kuwa na mashine sisi kama sisi wenye kilukuu ikiwa nalipia mapato 250,000 alafu tena nikakate na mashine tena nakuta na cost. Kwa hiyo hapo nitafuta la mashine na alikuwa sijui kama natakiwa niwe na mashine napokapeleka transporter. Nilikuwa na shauri sisi wa watu ondolee, kwa sababu kama kilukuu hata nusu tani ya kipiki ni kilo 350 na kilo 350 mimi nalipia mapato 250,000. Ushauri wangu ni kwamba ni ile kwamba unapoisoma receipt ya ofisi husika, si ndio? Unakuwa tayari wewe uende pale kwenye ofisi ya yule ambaye ametoa ile receipt. Umeona? Akifika pale yeye ndo anajua kwamba receipt zinatoka kwa hili. Umeona? Yeye ndo akwambia bwana hii receipt imetoka leo labda tarehe hii hapa, lakini hii receipt imetoka haiko nini? Haiko kinani? Yaani haipo kwenye utaratibu sahihi. Lakini ukileta mimi moja kwa moja hapa tayari, na maana mimi unanitia kwenye mimi kwenye tofauti ya mimi na huyu ambaye muuzaji. Ile ni haki ya TRA kufanya hivyo. Lakini inaonekana kabisa kwamba mtu ambaye ana mzigo haa, yeye kwenye utaratibu wa receipt anakuwa hana kosa. Basi atakiwa yeye achiwe receipt ichukuliwe irudishwe sehemu husika. Biashara sasa hivi imetoka kwa mbili sikukuu Christmas karibu dehali. Lakini mungu biashara gumu sana, na sasa hivi kidogo mzuri kidogo asubuhi foleni mtu kifoleni. Sio. Na anika receipt anika munda anika karatasi sapo ela kasi gumu sana. Na mimi ni mtu China, mimi sio Swahili. Na mtu kidogo jina Juma nani dogo mimi najua. Na wewe ambie andika jina lako mtu mrefu nani mimi. Kweli kasi gumu. Na sapo de ela tena customer ambie singapi huyu ambie andika karatasi. Kweli akili Mungu kasi gumu. Mimi nataka faida zaidi ya customer alaka poki ela alaka karatasi lisidi yeye andika mimi andika mkono lipa yeye faida hiyo takafasta. Sio mimi abana alipa serikali wapi, mimi ndipa serikali wapi kodi mimi kila kitu lipa dai. Wamelisimamisha TRA, wamekagua mzigo ni halali, wamenipa risiti zangu, mimi naondoka. TRA pamoja tunajenga taifa letu.